Sababu ya kumshukuru Bwana kwa kile ambacho ametenda. Mwezi huu wa kumi ni mwezi wetu, ni kama ile inaitwa inaitangwa Labor Day. Unajua Labor Day? Labor Day ni ya wafanyikazi. Watu who celebrate kwa sababu hao ni wafanyikazi. Bwana asifiwe sana. Na unapata kwamba wao ambao ni wafanyikazi wote, kuna ile nguo ambao wanavaa. Purple is their dress code in that day. So all of us, we are laborers. And when I say all of us, kama we bado haujakuwa, usijiingize hapo mpaka uqualify. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kitu ambao tuko hapa kufanya ni kusaidiana, tujue ya kwamba kuna kitu Mungu ambaye anataka tufanye, na kama hatujafanya hivyo, basi haitakuwa na budi wengi wetu tutachujwa, and God forbid. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So we are dealing with the wonders of kingdom stewardship, that is unveiling wonders of stewardship, kingdom stewardship, and today we are dealing what is the responsibility of a believer. That is what we are dealing with today. So that tuseme ya kwamba mimi sijuaji Mungu alinitia nini. Wacha tuone tu kati ya vitu kadhaa ambazo Mungu anataka tufanye. Tujikumbushe tu, kwa sababu wengi tunajua kuna kile ambacho wewe unajua umeitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao tunajua mambo ya upishi, kuna kile kitu ambacho unakuwa unajua kwamba unakuwa na shida nayo. Kuna kitu ambacho huwezi kubali, hata ukiapo upike hiyo line anasema hapana, hiyo line usinipeleke. Bwana Yesu asifiwe sana. I have a sister who knows how to do things. Anaweza pick up vitu zote lakini si chapati. Na anaweza pick up tu bora atengenezewe. Akitengenezewa atapika, lakini usimpatie ati akime na afire na aruge. Otherwise mtakula vitu vile na nguo. Na design ya nguo iko na mikono na miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. But yeye anajua na yeye anasema hapana, mimi mambo ya chapati usiniambie. And I pray that all of us knows what you can do. And when you don't do it, then you're failing God. Bwana Yesu asifiwe sana. So what is the work of a believer? What is the responsibility of a believer? Let us see Romans 6:16. We see what is the responsibility of a believer. And I believe all of us are believers. Sisi wote ni waumini. Tuliyetekia. Do you know that do you not know that to whom you present yourselves slaves to obey, you are that one slaves whom you obey, whether of sin leading to death or of obedience leading to righteousness? Do you know that to whom you present yourselves slaves to obey? Mnajua ya kwamba kwa yule ambaye mnajitolea kuwa kama slave, the one that you are obeying, wale ambao sasa hivi wanajua mambo ya siasa bali zimefika. Kuna wale ambao ni Hustler Nation na kuna wale ambao ni wanapanda mlima. So wewe unajua ya kwamba mahali wewe unaenda, wewe kama unapanda mlima unajua nani unafuata, si ndio? Sasa wewe ni slave ya huyo mtu, and you will do all that it takes to make sure ya kwamba amepanda mlima. Na kwa wale ambao ni hustler, watahakikisha wamebeba wheelbarrow ili wafanye kile ambacho mkubwa wao ameanzisha. Sasa Mungu naye Biblia inasema kwamba kwa yule ambaye tumejipeana, kwa sababu tuliamua, hatukufosiwa. Hakuna mtu hata mmoja hapa alifosiwa kuokoka.
Hakuna mtoto mmoja hapa alifosiwa kukuja church. Ni wewe ambaye uliamua wakati ambapo ulisikia mwito ukajitolea kuwa mmoja katika huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo anaambia Warumi ya kwamba sasa itabidi kile ambacho mliitiwa na yule ambaye aliyowaita mfollow that. Now everyone of us knows the responsibility of a believer number one is to follow. Bwana Yesu asifiwe sana. May I repeat it again? Responsibility of a believer number one is to follow. Number two is to obey. And number three is to do what he instructed you. And I pray all of us today that at least wacha tumakinike tu kidogo. Hata kama kuna kile kitu kanakusuka na kuja tu kanakuja tu. Makinika tu, makinika tu. Itakuwa muhimu tu. Jaribu tu kujikaza. Jaribu tu kujikaza. Wacha concentration yako isiende sana. Kuwa tu hapa, andika kile ambacho utashika. Na usiposhika inua mkono, hapo kuna ruhusa. Sema hapo sijapata hiyo point. Bwana Yesu asifiwe sana. So tumesema number one, responsibility of a believer is to follow. Number two is to obey. Number three is to do. And every calling has a responsibility. Na tulisema ya kwamba mahali ambapo umeajiriwa, kuna huwea ambapo uko strong. Na hapo ndipo wewe unatupwa. Mahali ambapo uko strong kwa kampani yenu. Hata mkikutana kwa kikundi, kuna mahali watu wanajua wewe unaweza fanya zaidi. Mkikutana kwenu nyumbani, inajulikana ya kwamba huyu anaweza kuwa spokesman, ama spokeswoman, ama spokesperson wa familia yetu. Kuna mwingine na hata ni kitu ambacho unasikia hata wewe unapenda wakati mmekutana. Ndio nasema mimi nirushwe kitchen. Na mimi nipewe mahali pa kukaribisha watu na kuhakikisha watu watakaa vizuri. You know, nitafanya deco ya viti na whatever. Nitashughulikia mambo ya tent. So kwa hiyo gathering ni watu tofauti but wamefanya kitu moja kwa sababu ya hiyo kazi ambayo wamepewa aidha na wazazi wao ama na mandate ya family ama ya familia. Wanaweza sifiwe sana. So kila mtu anaenda tu mahali ambapo one ana fit, number two hiyo ni kitu ambayo anapenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So we need now to understand as believers there is something that we are called to do. And all of us must be very careful. One is to identify what was I called to do. And I always ask ourselves, are we doing it according to the instructions or according to the instructor? Kwa sababu yule ambaye alituita alitupatia instructions. Hatukuitwa tu tukakaa. Hapana. Tuliitwa tufanye kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mtu ako na kitu, hiyo usisahau. Kila mtu ako na kitu. Paulo aliuliza ni nini hapo mlipewa wakati mliitwa? Kuna kitu ambacho tulipewa wakati tuliitwa. Tunaifanyisha kazi. Jana nilikuwa upande wa Daika. And nikapata mama mmoja ambaye tuko tunaishi na yeye. Proti moja nilikuwa class 6. So wakati tulipatana akaniambia nilijaribu kukuangalia sana ninaona kama ni wewe na kama si wewe lakini kuna kitu moja imenifurahisha ulifuata imani na umekamata imani hata sasa sana niambia kwamba unaona venye imani inaweza kukufanyia. In other words yeah, you mean nilikuwa nahubiria kwa kijiji nilikuwa class 6 a young boy ambaye nilikuwa najua tu Zakayo shuka. You see, and I would ninge hupili hiyo. Then nilikuwa najua mambo ya Lazarus. Kufufuka. Nilikuwa najua hiyo. So those two scriptures I used to preach to it. And
wakaniregard kama pastor wao nikiwa classic. Sasa jana tukutana na yeye kaniambia, wow, nimefurahia kusikia umekamata imani. Ni kwanza kwamba ile kitu ambayo ulikuwa unafanya haikuwa fake. Sasa kila mmoja wetu kuna kitu ulikuwa unastahili kuwa unafanya sasa. Kuna kitu sasa tunastahili kuwa umeidentify. Na sana sana msahau sana tulisema kwamba mambo ya kiroho ni zaidi ya mambo yanayoonekanayo. Bwana asifiwe sana. So tusiegemee sana upande wa mambo ya nje. Like what many of our people are doing. Mtu anaanza vizuri kuimba vizuri gospel. But all of a sudden, akishapata sifa, anaondoka kwa gospel, anarudi kwa hizo zingine. Or even a minister, a servant of God, pastor or bishop, akimanuva, anaingia kwa biashara. So unampata ya kwa hana time na church. So ameingia world of business. Need to understand what is our calling. Because we are believers, what are we supposed to do? Tumesema kwamba follow yule amekuita. Obey yule anasema. Fanya yule anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Then you will be a good servant. Now who is a servant? Who is a servant? Nasema kwamba it is anyone serving God and his interests on earth. It is someone or anyone who serves God or who is serving God and his interests on earth. Huyu ni mtu ambaye anahudumia Mungu ama anafanya kazi ya Mungu na kitu yote ambayo inahusu Mungu. Ni mtu ambaye ako interested na business ya Mungu. Akiwa mdogo, akiwa mkubwa, mwanamme ama mwanamke, bila ya kuangalia titles, is a servant of God. So tumesema nini? Ni mtu yeyote ambaye ako committed kwa kazi ya Mungu bila ya kuangalia umri, bila ya kuangalia gender, na bila ya kuangalia title. Nasema sasa mimi kama wajani nita pastor, mimi naweza kuwa servant hadi nitakuja mpaka hiyo siku atanifanya pastor. Hiyo siku atanifanya pastor, hiyo siku nitakuwa nikitapia watu neno. You see, nitakuwa nakaa kwa maombi. Nitakuwa nina, hiyo siku nitakuwa committed sana. If you are not committed today, tomorrow you never be committed. Even if you are given, if you cannot be faithful with 10 bob, hata ukipewa milioni moja, hautakuwa faithful. So it is our responsibility to start where we are. Hatujetelewa bado. Tuko na nafasi ya kuanza tena. Tuko na nafasi ya kuanza tena. So serving God is the highest title that you can have on this earth. Just hiyo kukubali kukua servant. Hiyo tu kukubali kufanya kakitu, you know, kuserve Mungu. That is the title ambao unaweza pata na ambao ni kubwa sana katika dunia hii. For us who are looking for titles, we need first of all to work. Then the work will give us titles. I always ask you, mtu hawitagwi daktari kwa sababu alisoma. Hapana. Kuna watu wengi sana walienda kusomea udaktari lakini si madaktari.
Kwa sababu kile ambacho ufanya mtu daktari ni kutibu. Unaweza sifiwe sana. Na ili utibu, kuna station ambao umepewa. Na tulisema hapa juzi ya kwamba kuna daktari wa meno. Atatengeneza tu meno. Huyo hata ukizirai labda hata juzi mambo ya first aid. Ya anakuambia mimi najua meno. Na si kwa kila daktari naweza enda. Hapana, kuna specific. Ama specification ambao mtu amepewa. Unaona mbona wa mifupa? Unaweza ambia mtu siwe ni daktari, nina nadhibu na watoto. Wewe ni mtu mkubwa. Hakusoma kitu yako hata moja ya mtu mkubwa. Sasa naweza deal tu na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na daktari wa macho. Sasa na wewe ni nini ambao umeitiwa? Mimi ni nini ambao nimeitiwa? Hiyo ndio kitu ambacho tunastahili kujua. Ni nini ambao naweza fanya vizuri bila ya kusumbuka? Na unajua kwamba kuwa servant of God si lazima uhubiri. Hiyo yote tutaona baadaye. But we need to understand that. So being serving God is the highest title God can give a man. So anyone who says yes to Jesus and to every instructions he gives is a servant of God. John 15:16. So tutafanya haraka tu kidogo. So najua kwamba tutaharakisha tu kidogo. Aha, John 15, verse 16. So, you did not choose me, but I chose you. Appointed you that you should go and bear fruits, and that your fruit should remain. That whatever you ask the Father in my name, he may give unto you. In other words, we did not choose God. He chose us. Wanaweza sifiwe sana. We did not choose God. He chose us. And he sent us. He gave a mandate. Akatutuma na majukumu. Na juku moja ilikuwa kuzaa matunda. Na akasema ya kwamba na matunda yenu ifanye nini? Idumu. Let your fruit remain. Nowadays, we have people who start powerfully and within no time they are found nowhere. Kuna zaanza kikitu. Lakini, hikyo kikitu wameanza hakidumu. Kasema nitaanza ka ministry, akatafanya ka kitu, ta introduce ka kitu kwa tatu, mita kuwa nikifanya. But you do it, but a few days. Then, hata kama haijakuwa tunda, unaachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tuamue, it is our time to be effective as believers. It is our time. So, you did not choose me, but I chose you. I have sent you. Bear fruit and let your fruit remain. Now, we do not have that capacity to maintain our level of ministry or serving. Hatuna hiyo power na capacity ya kumaintain kile ambacho tumeanza. As we call ourselves Pastor Asha Protocol Team, praise and worship. Children, there is a responsibility that we are given. If you are an usher, then you usher people. If you are a praise and worshiper, you be committed to it. Because as you do it, it will build you. Itakujenga. Utasikia raha. Alafu maisha yako haita remain the same again. There are doors that shall open. Just because you are a servant. Wanaweza sifiwe sana.
So you need to understand that. Kuna milango ambayo bado tunajifungia kwa sababu bado hatujaingia kwa field ya service. Wala ambao wanajua story ya Naomi na Ruth. Wakati walirudi Bethlehem Juda, Naomi aliambia Ruth, kukaa hapa haitakufaidi. Now that your husband is dead, mine also is dead. Tukikaa hapa tulia tutasaidiana. So in other words, jipande vizuri, or jipande. You know, decorate yourself. Toka kwa hiyo hali ya kumoni. Then tokelezea. Saba nijua ya kwapa, as I am ready, utahitaji tu kuolewa. So uwezi toka tu, uwezi kaa mimi na mimi hapa, na hakuna faida tunasaidiana. So we tokea. Alipoenda, akaanza chini kuokota ngano ambazo zimebaki. The owner of the land, ama hiyo shamba akauliza, who is that? Kama alikaa nyumbani, hangejulikana. Wengi wetu tuna vipawa lakini tunazikaliaga. Who will know that we have something if we don't bring it to manifestation? Tutajua wewe ni nani. Tutajua nini ambao unaweza fanya. Wanaweza sifiwe sana. If you are not activating that power within you. Hallelujah. We need to be serious with that. Now, when we go as commanded, there is going as commanded and also doing as commanded. Wakati ambapo tunaenenda kulingana na vile tumeinstructiwa na our instructor, and also wakati ambapo tumefanya kile ambao instructor wetu ametu instruct, then we are servants of God. It is by doing what we are instructed that makes us servants. It is by going the way of servants. Because it is commanded. If you walk this way and do these things, then you will automatically become a servant. Bwana Yesu asifiwe sana. So we may have big titles like me and others. Bishop, apostle, doctor, you know, prophet, archbishop. Ama hizo majina kubwa kubwa. And also fail to be servants of God. Tunaweza kuwa na hizo majina kubwa yote. Na ni mzuri. Teredi, you see, chairman, deacon. Na tukose kukua bado servants of God. Tukue tu sisi tuko na title. Lakini hatuna uservanthood ndani yetu. Haiwezi onekana. Joshua 24 verse 15. Joshua. So hii nafanya ni kama foundation tu. So ningetaka tu tunapoisoma hizo zingine zote kutoka hapo kwa sababu ya time. We have like 10 minutes, 15 minutes. I'll take nitazienda haraka. So that at least sabia vile pia anga iko. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Joshua 24 verse 15. And if it seems evil to you to serve the Lord, choose yourselves this day whom you will serve. Whether gods which your father served that were on the other side of the river, or the gods of the Amorites, in whom land you dwell. But as for me, in my house, I will serve the Lord. Now, it is your responsibility to serve the Lord. This one, don't never forget this. Hata kama hakuna kitu kingine utashika katika hii service, usisahau na hili. Joshua aliita watu akawauliza, sasa,
mnataka kuabudu miungu ambao baba wenu waliomba, ama mnataka kuomba miungu ya watu ambao mnaishi kwao? Because every place has a god, every place has an altar. Now we need to be very careful that we do not worship those idols. Kuna miungu ya mahali na kuna miungu ya watu. Na lazima tukue wa makinifu sana. Joshua anawauliza, will you continue to do so? Akasema, but for me and my family, I will serve the living God. I pray that that be your prayer today. That I will serve God no matter what. I will serve and I will serve God no matter what. I will serve God to the end. There is no argument. When I say, I will serve the Lord. So God doesn't pay title holders. He pays laborers. God does not pay title holders. He pays laborers. Titles don't earn anything from God. Titles, isn't it? Pastors, Jeremy, chairman, you know, deacon, bishop, apostle. Mungu hawezi kukulipa kwa sababu wewe ni apostle. Mungu atakulipa tu kama wewe ni mfanyi kazi katika kampani yake. So only the laborer is worthy of his hire. If we labor today, we commit God to pay our wages. So kile ambacho unafanya saizi kwa sababu ya Mungu ndio ina force, ina commit Mungu kukufanyia kitu. Kama kuna kitu ambacho uko after, you just serve him. Sasa shida ile ambayo tunakuanga nayo, we pray more. Maombi ya kutaka. Naambia Mungu nahitaji milioni moja. Mungu nahitaji gari. Wewe ama sisi na watu ambao wataamua kutoomba wafanye kazi watapata mbele. Because everyone has a reward. Hata wewe mtu hawezi kufanyia kazi kwa mwezi mzima alafu umuangalia ge tu hivyo. Hata hutaki kujua yeye ni nani. Mtu akuje tu siku ya kwanza afagie huko nje. You know, atengeneze maua. Utakuwa ukimwangalia tu hivyo. Hata kama hata kuuliza, wewe mwenyewe aidha umpeage kombe ya chai ama unampea lunch kama kwa huko ama shida kwa shamba lako. Si unataka kujua ni nini mtu ako after. Now that is what hiyo ndio inakorogana Mungu akiwa mbinguni. Wakati ambapo unafanya kitu anajiuliza, na huyu ni nini anataka? Wanaweza sifiwe sana. So you commit God to paying you. And you don't demand. No, huwezi ambia Mungu nilipe. Tu usiponilipa sitafanya tena. Hapana, wewe endelea na kufanya na kuifanya na kuifanya. Anajua wakati wako wa kuja kulipa. Wanaweza sifiwe sana. So it is by what you are doing that provokes God to give us wages. Bwana Yesu asifiwe sana. So Abraham was not a preacher, but God called him a servant. Psalms 105 verse 42. Hiyo hatutasoma. Nataka kukimbia sasa kwa sababu ya time. So Psalms 105 verse 42. So Abraham hakuhubiri. Lakini Mungu anamuita servant. So in your capacity, you can be a servant. You only need to be committed to that simple thing. To that simple thing. Kuna mama ambaye alikuwa anakuja, mama mkongwe, alikuwa anakuja church, anahakikisha kwamba anachuna maigoya. You see? Sababu choo yao, ino kitapo hiyo church ungepata watu wamehani maigoya. Ni sasa watu wamegraduate wa unapata tissue kwa choo. Tunakuja na nauliza, kai matija ya sata tissue huko. Mpani zichoza hapa zinakaaji, hakuna tissue. Sasa hiyo time ilikuwa time ya maigoya. So mama shosho alikuwa nakuja church, lafu anachuna tu maigoya, anashuhudia hapo. So wakati ambapo huyu shosho alikufa, sasa hapo ndipo alianza kuulizana. Hawako wanauza nani huwa analeta? Sasa kama sasa hiyo ukipata tissue hapo church, utashinda ukiuliza nani alileta? Uwezi uliza nani alileta. But kuna
mtu ambaye ako committed kuhakikisha ya kwamba hiyo tissue iko hapo. Sasa huyo kaka wakati alikufa ndio walianza kuuliza, kwani nani alikuwa analeta? Wakauliza, wakaanza kumungunika, siku hizi hakuna maigoya, kwani nani alikuwa analeta? Nini? Lakini wakati alikuwa wangeona. But she was serving God. She was the servant of God in that area. Na Mungu alimhesabia huko na alikuwa anamlipia huko. Hakuna service kubwa na ndogo kwa Mungu. Wanaweza sifie sana. Mwingine pia alikuwa anakuja na kaa hapo nyuma, but kazi yake kubwa ilikuwa ya kuombea pastor. Wakati alikufa mafuta ikaenda chini. Mungu akamwekalivia huyo pastor ya kwamba, you see the mama yule alikuwa anakaa pale nyuma. Yeye alikuwa anatuombea. Na diposa ulikuwa una manifest. Wanaweza sifie sana. You can serve God in your capacity. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Don't wait until you siku tutakupea ora. Hata mimi bado sijapata. Unaweza sifiwe sana. Tusikose mpaka hiyo siku ambapo na mimi nakwazia ordination yangu. Hiyo siku kutoka hiyo siku nitawaka. Bwana Yesu asifiwe sana. So we don't need to carry any special calling on our lives to be a servant of God. Hakuna special calling ama special name ambayo tunastahili kubeba. You know, naambia simunitage every. Kutoka leo mnaniita apostle. Kutoka leo mnaniita bishop. Kutoka leo. Hizo zote ni title, lakini hiyo bishop hiyo ndio ni kazi inafanyagwa. Bwana Yesu asifiwe sana. If I don't preach today, if I don't shepherd the people God has given unto me, then I will cease to be a pastor. Bwana Yesu asifiwe sana. So we need to serve God to secure our lives. We need to serve God for us to secure our lives. For God to give us long life. It is by servicing His kingdom. Now let's make a choice to serve the Lord. Pursue our choice without looking on who or on people to commend. All for commendation from people. Ile ambayo unasafu na unataka kusikia watu wanasema nini? Sile ambayo unakotea unasikia na unakotea unataka kusikia watu watasema nini? You see? Sasa hivi ninakujaga watu moyo. So you do something. Na mtu limwambia kwamba alisema anatoka church kwa sababu alileta dirisha kwa church. Of course tulikuwa city chapo wakati huo. Yeye akasema atahama church because yeye ameleta dirisha na hakuna mtu amesema. Hajatangazwa, so atahama church. How can I bring a whole dirisha? Na hakuna mtu ali recommend mahali, hakuna mtu ali comment anything. So na mimi nimejinima yangu yote ndio. Because you see, when we do to people, then we can do for commendations. But if you are doing to God, we are not after commendations. There are people who does things and then they go. Hata kusijulikana nani alifanya hiyo kitu. That is where we are heading to. Wakati mtu anaweza fanya kitu peke yake na hata asiende kushinda akisema ni yeye alifanya. Unaweza sifiwe sana. That is my prayer. So, pursue. Okay, choose to serve. Pursue your choice. I choose to do this. Pursue that what you have chosen. Umeamua kufanya hivi, fuata hicho ambacho umechagua. Na hiyo ndio itakufanya ukue mtu mkubwa katika dunia. Okay, kuangalia hizo commendation kwa watu, hakuna kitu itatuongezea. Hakuna, sasa hata nikikwambia saa hizi you've done a good job. Si mbaya. Your appreciation si mbaya. But it can be very mere. But when God commends or comments on you, vile ambavyo unafanya, Mungu akikomment, you know, Mungu akikomment kwa kile ambacho unafanya, iko na ina change. Maisha yanasema kwamba it is God's commendation that changes people's position. I am here today, but as I serve, there is another level that is awaiting on me tomorrow. And that is my prayer. Let us keep serving. Let us keep working for God. He will put us into our levels and positions in life in the name of Jesus. Luke 19 verse 17. So, Bible says that Daniel was just a political leader and the known servant of God. Daniel was not a pastor. Daniel was a political leader, but also a servant of God.
Because of many instances, he chose to serve the Lord in prayers and also in leading. Daniel 6:20. So even walipomrusha katika shimo la simba, Mungu alihakikisha kwamba hazikumkula. Okay, now. Bibi nasema kwamba he was a corruption free person in all areas. Hata wakati watu walianza kumzunguza, to be a servant is to do something with all your heart to God and whereby nobody can stand and point something on you. Bwana asifiwe sana. Maana hapo wewe ni mtu ambaye how you are not corrupted in your way. Now and finally, service to to God acceptably keeps changing our levels continually. And the good news is that serving God is an open and platform. It is there forever. So service to God acceptably. Ile kusabu Mungu kwa kutaka. Ina change the way of kila wakati. So ni kitu ambao ni continuous. You see? It is something that is continuous. So as you keep serving the Lord, please, tafadhali, turudini. Wale watoto wametoka nje tafadhali, turudi tumalize. Please. Tafadhali, rudini, tumalizane. Sababu nimebakisha tu dakika moja. So as you serve, as you choose to serve the Lord acceptably, may your levels in life change continually. Because it is an open-ended platform. It's there forever. It is guaranteed that when you serve, you become a servant. And that is my prayer for all of us in Jesus' name. So it is my responsibility now to pray to us that this afternoon, the Lord will help us to become servants. To become servants. Don't forget this, it is not by title, but it is by words. It is what you do that makes you. And that is my prayer for all of us. For us to become servants, let us do what the kingdom requires. What are the demands of kingdom service? We need now to work on that, and it shall be well with us. In Jesus' name, so may the Lord bless you, and may the Lord do you great.